Naitwa Elisha Chonya, ni mwanachama wa Chadema lakini pia ni mwenyekiti wa mmoja wa jumuiya inaniba mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati mkoa wa Mbeya. Kimsingi kuhusu hukumu ya leo ya kamanda mwenzetu, kijana mwenzetu Gerald Mwakitalu, kwa kifupi kabisa ninaweza kusema shetani au mawakala wa shetani wanapofanya ubaya hawafanyi kwa bahati mbaya, wanajua kwamba wanafanya ubaya, na hata walipomshtaki walijua wanamshtaki kwa uongo, na hata mashahidi walipokuwa wanatoa ushahidi walikuwa wanajua wanatoa ushahidi kwa uongo. Na ndio maana tangu mwanzo tulisema hii ni kesi ya uongo, ni kesi ya kubambikiza. Hatimaye leo mahakama kuu imedhihirisha kwamba ilikuwa ni kesi ya uongo na hukumu ilitolewa kwa uonevu. Hatimaye leo ameachiwa huru. Kwetu sisi wapigania haki katika taifa hili, hii ni habari njema kwetu, na hii ni kama chachu tu ya kuendelea kupigania haki, kwa sababu katika taifa hili uonevu ni mkubwa. Hakuna haki, ni kuonewa na kuonewa mara zote. Kwa maana hiyo sisi tunasema mapambano yanaendelea, aluta continua.